atia aseme jambo. Amen. Very much. Nina kuja kwa Pastor Manzi. Pastor Manzi, you can use your mic to greet the church. Neto Joseph Manzi, Pastor Pakanisani, my wife Noeli Chebet. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Mudhui, God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nami ni Pastor Margaret Mwanka, and the Mwanka is here. Yeah, asalimiane. Mwanga asalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya kwa majina ndani ya Mwanga kama vile umesikia. Mimi ni bwana yake, Pastor Margaret. Mimi nikubalia kuwa pastor. Okay. Martin. Bwana asifiwe. Naitwa Martin Nyongezi. Wengi mkao wangu naitwa Anna Wafula. Asante, asante. Okay. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Naitwa Pastor Daudi, nimeokoka na dumu na fugo Gospel Church of Kenya, chini bishop wetu Kabita, msaidia hapa na pia niko kule Mwingi East. Wala kuita wangu Madhuki, ile kunaitwa Madhuki, huyo ni mke wangu. Aseme Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Cecilia kwa Pastor Daudi nimeokoka. Hallelujah. Mwingine. Watu wa Mwingi. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi naitwa Kameti. Na mimi ni one of the support battalion ya bishop hapa. Amen. Ndio mama Munde. Buru wa Yesu. Lusinge. God bless. Amen. Amen. Pole sana kwa kuumia. Mwingine? Nani mwingine ambaye hajaongea? Kapita Danka. Umetaja? Okay. Okay. Mwanzia. Praise the Lord. I'm Wilkins Mwanzi. Pastor here. Bwana asifiwe. Nami naitwa Sara Mwanzia. God bless you. Amen. Basi Bwana asifiwe. Naitwa Duncan Kavita, mchungaji kule Masinga Kevaa na Mamba. God bless you. Amen. Alikuwa visiting pastor katika wiki hii. Amekuwa akiomba ili ibada iweze kufanikiwa. Na amefanya vizuri. Sasa nafikiri tumemalizana na mambo ya wachungaji. Sasa itakuwa ni wakati wa kukaribisha the other MC Kenny apate kuendeleza mahali ambapo imefika. Kama kuna jambo utafikiria kwamba nihitaje, utaninongosea na nitaifanya. Asante. Tumpigie Mungu wetu makofi kwa ajili ya bishop. Hayo makofi ya toshi kwa mtumishi wa Mungu. Asante. Viti vyote, itifaki yote ikiwa imezingatiwa, naomba tu mniruhusu tuweze kuingia moja kwa moja katika unenaji. Lakini kabla tujafanya hivyo, nitamwomba Peter Kinyili ambaye ndio chairman wa komiti aje hapa dakika mbili aseme jambo kwa haraka tafadhali. Once a soldier always a soldier. Tafadhali dakika mbili. Thank you MC. Majina langu ni vile mmesikia, Peter Kinyili, chairman wa mjengo huu. Kama vile mliona wengine wakiintroduciwa na mabibi zao, hata mimi nimeoa. Mama Mweni, si usimame tu uwei uwatu. Huyo mama tulikuwa na mtoto na the former vice president akiwa
mbali sana ndiye alikuja kwa wedding yake, alisema kusimamishie wedding.